Taarifa ya tanzia, watu wanne wa familia moja wamepoteza maisha kwenye ajali katika daraja la Tenwek kando ya barabara ya Bomet kuelekea Olenguruone. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Bomet, Musa Omar, gari aina la saloon lilitumbukia mtoni baada ya kugongwa kutoka nyuma na lori. Magari yote yalikuwa yakielekea upande wa Silibwet. Omar ameongeza kuwa watu wote waliokuwa ndani ya gari hilo dogo walifariki papo hapo gari lao lilipoanguka kwenye kina kirefu mtoni. Polisi na wananchi walifanikiwa kuopoa miili yao na kuihamisha hadi makafani ya hospitali ya Longisa. Mwili wa mtoto mdogo bado haujapatikana. The decanter lost control either due to a brake failure and it rammed onto the back or the rear of a saloon vehicle, throwing it off the road onto the river, onto Nyangores River, where the vehicle was swept down about 500 meters downstream, where it was eventually held by a tree that was almost off the river.